Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Michuano ya Mapinduzi Cup iliendelea kwa siku ya leo huko mchezo kati ya Azam FC VS MLANDEGE kipio kwenye uwanja wa Amani, na mchezo huo umeweza kumalizika huku matokeo yakiwa ni sare ya bao moja kwa moja, wakati Azam FC wao wakianza kwa goli la kuongoza dakika 62 wakati huo dakika 88 ya mchezo MLANDEGE akafanikisha kurudisha. Hasa kwa upande wa Azam FC wao waweza kufunga goli la kuongoza dakika 62 ya mchezo kupitia kwa mchezaji wao ambaye ni ingizo jipya au ingizo jipya la kocha Landamina, mchezaji Munzizi ambaye yeye aweza kufunga goli la kuongoza la klabu ya Azam dakika 62 ya mchezo. Za kwa maana hiyo ni kwamba Azam FC mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika walikuwa wako mbele kwa bao moja kwa sifuri zidi ya MLANDEGE. Wakati kipindi cha pili kilianza mpaka dakika 87 ya mchezo, matokeo yalikuwa ni moja kwa sifuri mpaka pale MLANDEGE alipoamua kubadilisha scoreboard na matokeo kuwa ni moja kwa moja baada ya kupata goli la kusawazisha dakika 88 ya mchezo na kufanya mchezo huo kumalizika huku matokeo yakiwa ni sare ya moja kwa moja. Ikumbuka kama MLANDEGE ilicheza siku ya jana, lakini na leo pia ilikuwa dimbani, lakini bado imepambana na kuweza kutoka na matokeo haya ya sare ya moja kwa moja. Kwa maana ni kwamba klabu ya Azam inabanwa mbavu kwa kutoka sare dhidi ya MLANDEGE kwa siku ya leo. Na siku ya kesho michuano hii Mapinduzi Cup itaendelea kwenye uwanja wa Amani, huku klabu ya Simba Sport Club ikiingia dimbani kuivaa chipkizi, ukiwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa Simba Sport Club kwenye michuano hii ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021. Kwa maana ni kwamba siku ya kesho basi tutegemee kuona mchezo kati ya Simba vs Chipkizi kwenye uwanja wa Amani. Unaweza kaachia comment yako hapa kuhusiana na matokeo ya sare kwa Azam FC vs MLANDEGE. Pia unaweza kaachia comment yako kuhusiana na mchezo wa kesho kati ya Simba Sport Club vs Chipkizi pale. Ni mimi mtazamaji wako makini kabisa, Mr. Sport. Asante, naenda kufuata vipindi vingine vya Chat TV.